Stephen Odour. Let us appreciate. Let us appreciate. Thank you. Hi, cousins wako wengi, so I don't think alikuwa amesoma jina, nikapata nimekuja then nikasikia him. I think huyo mwingine pia atakuja. Mimi ni cousin ya Rex from the dad's side. Sijui nitaanzaje kusema story ya Rex. He was my elder cousin, and you know when you're growing up almost together, kuna kwanga na so much banter. So alikuwa anakujanga kwetu hapo kasa, na kila siku ananiambia, "Kuz, kumoja nitaomoka, utakuwa unanitafuta." Rex alikuwa mpoa. I don't think tushai gombana na Rex. Atujai gombana, maybe ni juu nilikuwa mdogo. But tukienda tao, tukienda places zote, alikuwa kama big bro yangu. Hiyo time just jiko na big brother Rex alikuwa na ma story mingi. Kwanza za madema ziko zinaisha, inaonyesha sini wa hot. Sijui tena nafaa kwa nikisema nini hapa mbele juu I don't think I sat down to prepare. I just wanted to come and speak here and let it come as naturally as it should. I'll personally miss Rex when you ongea pole pole. I'm a very slow eater, but Rex alikuwa anamaliza nyuma yangu. So sikuwa naelewa. You'll put a lot of food for him. It might take an hour to be over. And it is those small banters that I believe make memorable moments. It's not the big things. It's not the big journeys. It's the small moments. It's the moments that we'd walk together to Isili. It's the moments that nitampeleka high rise. Kwenye nikenda kwa wase wenye alikuwa naishi nao. All that weather kinembe siku moja tomoka. Sikuwa najua itakuja kukua hivi. I just hope kwenye yako ako proud of kila kitu enye neza kwa ameachieve. Whether or not ako hapa kuziona, I do believe ameacha impact enye ni memorable kwa each and everyone wenye ako hapa. And I don't know much about what's going to happen next. But najua wale wenye na live nani yao, he'll continue living on. Thank you. Ijezi nimevaa ni yake, nilipewa na mabeshte zake, na indio treasure nye minta ishi nayo kama kazi yake. Rex, mina kupenda. And tomoka, I get kivi yako, huku tuambia ni hivi. But thanks, guys. I hope mtamkumbuka forever. Because that's the most important part about life, the impact you leave. Thank you. Let's encourage her once again. Tepin Odour, I'll give you only 2 minutes.